Jina langu naitwa Fasad Mohamed Salanga. Leo nakuletea utengenezaji wa sabuni ya kuoshea magari. Sio kila sabuni inatumika kuoshea magari. Kuna sabuni maalum ambayo unaweza kuitumia kuoshea gari lako na lisipauke rangi wala isitokee yani madhara yoyote yale. Asante sana, usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe. Kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo kinaitwa Jiandalia Ajira, kina masomo mbalimbali pamoja na vipimo ya somo letu ya leo, sabuni ya kuoshea magari. Kama unahitaji utakutumia kwa WhatsApp na email. Tuende kwenye malighafi zetu. Katika utengenezaji wa sabuni ya kuoshea magari kuna malighafi zisizopungua 10. Malighafi ya kwanza ni siles au ngaloli, malighafi ya pili ni kokamido propyl butane, malighafi ya tatu isopropyl alcohol au ethanol, malighafi ya nne glycerin, malighafi ya tano coconut oil. Malighafi zinazofuata kuna perfume, namba 7 chumvi, namba 8 rangi, namba 9 alkatu, CMC au tigi, na inategemea wewe unahitaji kuitumia ipi. Namba 10 maji. Hayo ndio malighafi yetu. Twende tukaangalie kazi ya kila malighafi katika utengenezaji wa sabuni ya kuoshea magari. Asante. Kemikali ya kwanza silesi. Kazi ya silesi ni kuongeza povu kwenye sabuni, kuondoa uchafu na kuleta utelezi kwenye sabuni yako. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya silesi, moja ya kemikali inayotumika katika kutengeneza sabuni ya kuoshea magari. Twende kemikali. Malighafi ya pili inaitwa koko amido propyl butane au koko butane. Kazi ya hii ni kuongeza povu, kuleta utelezi na kuongeza mng'ao wa sabuni yako katika utengenezaji wa sabuni hiyo ya kuoshea magari. Kwa hiyo hii inaongeza mng'ao na utelezi na uraini, sabuni inakuwa raini mzuri kabisa na gari lako linaweza kung'aa safi kabisa. Twende malighafi nyingine. Okay, malighafi inayofuata ni isopropyl alcohol au ethanol. Kazi ya hii kuifanya sabuni yako ikae muda mrefu na kuifanya uchafu ambao umegandiana kwenye sehemu husika, mfano kwenye gari, uweze kutoka. Yani maana yake unatoa, unalainisha ule uchafu mgumu ambao umegandiana kwenye gari. Kwa hiyo isopropyl alcohol kazi yake kuitunza sabuni na kutoa uchafu mgumu ambao umegandiana sehemu husika. Asante, twende kwenye malighafi inayofuata. Malighafi nyingine ni coconut oil. Kazi ya coconut oil kwa Kiswahili ni mafuta ya nazi. Kazi yake ni kuleta uraini kwenye sabuni yako na kufanya gari liwe kuwa na unyevu unyevu. Kunasaidia gari lako lisipauke. Kwa hiyo kwenye sabuni ukiweka coconut oil inakwenda kufanya kazi hizo. Asante, tuende kwenye malighafi inayofuata. Malighafi nyingine ni glycerin. Kazi ya glycerin ni kuleta uraini kwenye sabuni yako na kuzuia gari lako lisipauke rangi. Maana yake hii inaleta uraini na unyevu unyevu kwenye sabuni yako. Kwa hiyo ni muhimu kutumia katika utengenezaji wa sabuni ya kuoshea magari. Malighafi inayofuata ni perfume. Tunafahamu kazi ya perfume ni kuongeza harufu. Kwa hiyo ukiweka hii kwenye sabuni yako inanukia. Zipo za aina nyingi. Jitahidi kuchagua perfume ambayo wewe utaipenda na wateja wako wataipenda. Usifuate tu unayopenda wewe. Kitu kingine ni rangi. Hii hapo rangi, zipo za aina nyingi. Ukifika duka la malighafi watakuonyesha rangi za aina nyingi, inategemea na wewe unapendelea rangi ipi kwa ajili ya kutengenezea sabuni yako ya kuoshea magari. Alafu malighafi inayofuata ni hii hapa, inaitwa CMC au alkatu au tigna. Kazi ya hii ni kuongeza uzito, kuongeza uterezi. Sabuni yako inakuwa mzito na ina uterezi fulani hivi. Na hii CMC ndio inafanya sabuni iwe mzito zaidi au hiyo alkatu. Tunakwenda kwenye malighafi inayofuata ni chumvi. Chumvi ina kazi ya kuyeyusha siles na pia ina kazi ya kuifanya sabuni ikae muda mrefu, vile vile na kuongeza uzito. Kuwa makini kuweka chumvi, unaweza sabuni yako ikakata kuwa nyepesi. Malighafi inayofuata ni maji. Maji haya mazuri ni yale maji ambayo yasiyokuwa ya chumvi. Chagua maji yale ambayo hayana chumvi kabisa. Kwa hiyo ni maji ambayo yanakwenda kutengeneza sabuni yetu. Kama unahitaji vipimo utachukua soft cap yetu hapo, au tutatufuata WhatsApp kwa namba inayotembea hapo, tutakupa soft cap na tutakufunza. Kwa hiyo tutakuelekeza hatua moja hadi nyingine jinsi ya kufanya kwa vipimo vipi. Asante, tumeona kazi za kila malighafi, sasa tuende kwenye hatua za utengenezaji. Asante sana, usika nami mwanzo mpaka mwisho.
Okay, sasa hatua za utengenezaji sabuni ya kuoshea magari, hatua namba moja ni unapima slesi, unaweka kwenye jaba yako au ndoo, alafu unatia chumvi ile gramu 100. Ukishaweka hivyo unakologa kwa muda kama dakika 10 hivi ili uweze kupata rojo fulani hivi lahini kama lotion. Kwa utapima slesi na unaweka ile chumvi ili kuikologa ili slesi yetu iweze kuyeyuka. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Hatua ya pili utapima maji kiasi kidogo, mfano kama lita 4 hivi, na utatia mle na utaanza kukologa kwa dakika kadhaa, baadaye utaongeza tena maji kiasi kingine. Hapo utaongeza maji tu mpaka kiasi ambacho kinatakiwa, kiote kitaisha. Kwa hiyo ukishaweka maji baadaye utakoroga mpaka itavyo utavyoona hapa imechanganyika vizuri. Hiyo ndo hatua ya pili. Hatua ya tatu utaweka glycerin na unaweza kuongeza na CDE na ukakoroga kwa muda fulani kama dakika 4 hadi 5. Ukishamaliza hapo, hatua ya 4 utatia coconut oil ya mafuta ya nazi. Ukishaweka mafuta ya nazi utakoroga kwa dakika 2. Baada ya hapo utaweka isopropyl alcohol au ethanol. Utaiweka hii pia na utaendelea kukoroga. Utaendelea kukoroga kwa muda wa dakika 5. Baada ya hapo, hatua namba 5, utatenga maji kiasi ambacho utaenda kukorogea hiyo tigna. Safi hii tigna unaikoroga kabla ya siku moja kutengeneza, au kama utatumia CMC utaenda kuweka tu moja kwa moja. Maana yake utaweka tigna au CMC au alkatu. Baada ya hapo utakoroga. Kazi ya hii kuongeza uzito. Hatua namba 6 utatia perfume. Baada yake hii utaiacha masaa 24. Siku ya pili utaweka perfume. Ukishaweka perfume utaikoroga kwa muda. Baada ya perfume utaiweka rangi ambayo utakuwa tayari umeshaikoroga kwenye maji kidogo. Ukishaweka rangi pia utaitia mle, utaichanganya vizuri. Baada ya kufanya hivyo ni hatua namba 7. Hiyo ndo hatua namba 7 ambayo utaweka rangi, utakoroga kwa muda mrefu kama dakika 10 hivi. Baada ya hapo sabuni yako ya kuoshea magari itakuwa imekamilika. Nimeamua kufanya audio ili kuweza kumfanya mtu apate muongozo fulani. Alafu baadaye itakuja video yetu ya utengenezaji wa sabuni ya magari, ya kuoshea magari. Mtaji wake ni mdogo tu kama 2024, ila sabuni lita 1 inauzwa shilingi 3000. Sasa akili kwako wewe binafsi kuamua kuchukua hii kama fursa, aidha una car wash, unaweza kaitumia kama car wash wako kwa ajili ya kuboresha huduma yako. Aidha kuna car wash karibu, unaweza ukaitengeneza ukawa unaenda kuuza pale. Hizi ni fursa ambazo kijana unaweza ukazifanya na kuweza kujipatia kipato. Kama utahitaji soft copy yetu inauzwa, na tutakutumia kwa WhatsApp na email. Nadhani nishaionyesha mwanzo wa video pale. Unaweza kucheck hapo kwenye description ukakuta linki, ukabonyeza ikakuleta moja kwa moja WhatsApp, au unaweza kunipigia kwa simu namba hii hapo inayotembea, na tukakuelekeza jinsi gani unafanya na wapi unaweza kupata hayo malighafi. Kumbuka tuna huduma ya kutuma malighafi mikoani. Kwa hiyo kama upo mkoani usijali kuhusu malighafi, unatumiwa kwa uaminifu mkubwa kabisa na nakupata. Epuka visingizio na uanze kupiga pesa. Take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ni hivyo, jina langu mimi ni young entrepreneur, naitwa Mwalimu Salanga, jina langu kamili Fasadi Mohamed Salanga. Jifunze ujasiriamali Instagram Fasadi Salanga, Facebook Sunrise TZ, YouTube ujasiriamali ni ajira. Amka kijana.